Hey, jamani karibuni sana. Hapa mmeshafika sehemu sahihi, ni sehemu kwa dokta na ninaona mmefika kwa ajili ya kuchukua vipimo. Karibuni sana, ninawasikiliza. Hey, asante sana dokta. Kwa majina naitwa Mzee Komba na nimekuja na mke wangu hapa anaitwa Janet Komba. Sasa mke wangu bwana ni mjamzito, lakini mimba yake ni changa kidogo. Nadhani itakuwa sijui kama ina labda itakuwa ina mwezi hivi. Naona inamsumbua sana dokta. Tukasema tuje hapa tupate vipimo na kujua shida ni nini. Labda maybe ana magonjwa mengine ili aweze kutibiwa, lakini kikubwa sana ujauzito wake ni mdogo na ukimwangalia pia bado ni kijana. Sasa nikasema nije kwanza hapa kwa dokta ili uweze kumcheki na kuangalia afya yake ikoje, ili mambo mengine tuone yanaendeleaje. Asante sana dokta kwa ukaribisho mzuri. Karibuni sana, haina shida, niko kuwasikiliza. Labda maybe niongee na mama nione nini kinachomsumbua yeye, anielezee tu mwenyewe. Nadhani nikimsikiliza nitajua nini tutaanzia wapi, ni aidha aende kwa kuchukua vipimo au labda ni tatizo tu dogo, naweza nikawashauri tu mkarudi nyumbani. Sawa. Mke wangu kuwa huru tu, zungumza na dokta, maana wewe ndio unayepata tabu kidogo, na ukimsikiliza dokta na akikupa shauri ni vizuri pia kuufuata, usiwe mbishi sana, maana kujua wewe ni mbishi sana kufuatafuata masuala ya kiafya. Nilishakwambia hata unywe madawa ya kutuliza maumivu kwa unanisumbua na unakataa. Sasa tumekuja kwa dokta hapa, msikilize dokta atushauri ili tukirudi nyumbani tufuate ushauri wa dokta, maana ndio kitu cha msingi. Sawa mke wangu? Sawa mme wangu, nakusikiliza na namsikiliza dokta pia. Ngoja nimsikilize basi nione atatushauri nini. Niko tayari kufuata tu bwana mme wangu. Afu usiongee kwa mimi ni mbishi bwana. Kwani nabishaga nini? Unajua tu ni hali tu imebadilika sasa hivi, najisikia sketo vibaya. Lakini haina shida. Ngoja tumsikilize dokta basi anatushauri nini afu tuondoke. Halo Toto, ujambo? Si jambo. Wewe ndio yule muuza duka mbaya? Wewe ndio yule uliyetuuzia sabuni ya unga tukaenda kuarisha? Wewe ndio yule muuza duka mbaya. Ndio nilikuwa nakuangalia vizuri hapa unanisalimia. Nika sijui ndio nimekuangalia vizuri usoni. Nimekukumbuka, ndio wewe. Umetufanya tumealisha, mdogo wangu bado hali yake mbaya. Mimi angalau kidogo najisikia vizuri. Lakini mdogo wangu amezidiwa, acha kabisa. Wewe muuza duka mbaya wewe. Inawezekana hata mchawi. Wewe mtoto, sasa ndo maana nimekuja hospitali kuja kuwaona kwa sababu nimepata taarifa kwamba mmezidiwa mnaarisha. Kwani unadhani kama mngekuwa hamwarishi ningekuja hapa hospitali kuwaona? Kilichonileta hapa ni kwa sababu nimewapimia hizo unga kuelekea sabuni na ninyi wenyewe ndio mlikuja hapa mlisema sabuni. Kwani mlisema unga? Afanya watoto wenyewe msio watoto kama vile nataka kutuchonganisha hapa. Ujue huko nje kuna askari huko amenileta hapa pamoja na mamako. Acha kuanza kuongea maneno kama vile ni kweli niwapimia unga wakati nani ni kuniwapimia sabuni wakati mlisema wenyewe sabuni na mkusema unga. Wewe mtoto, hebu kuwa na adabu basi, sawa? Kuwa na adabu kitu gani bwana wewe? Kwenda zako kule. Umetufanya tumepata mateso kweli yani. Hata tumeharisha utazani tumefunguliwa mabomba huko nyuma. Yaani nakwambia hata tupumziki kila saa tunashinda chooni. Wewe muuza duka mbaya na kwanza hata hujui mahesabu. Kwanza ulinizidishia chenchi. Muangalie kule. Yaani hata kurudisha nani chenchi tu hujui. Sasa wewe muuza duka gani wewe? Utafilisika wewe hivi karibuni. Ile duka ile litaisha lile. Muangalie kule na bicho lake na kipara chake kimechongoka, utazani kio cha kujiangalizia chooni. Enda zako bwana wewe, muuza duka mbaya wewe. We mtoto wewe, shika adabu yako na adabu ikushike. Sawa? Acha ujinga wako kuanza kuniambia mimi eti niliwapimia sijui nimefanya mkaarisha hapa. Na kwanza nilikuzidishia tension, unaniona mimi ni mjinga. We mtoto wewe, shika adabu wewe. Alafu kwanza bahati yako tu, na ningewapimia jiki muende mkaimeze hiyo jiki, nakwambia muende mkakatakatisha kabisa na utumbo wenu uwe mweupe huko ndani. Muanze upya kabisa mwilini. Maana ningewatakatisha mpaka utumbo kabisa niwasuuze vizuri kabisa. Muangalie kule. Na ndio maana hiyo jeuri yako hiyo ndio maana mmeharisha nyinyi watoto. Hamna akili kabisa. Sasa unaanza kuongea masuala ni kuzidisha tension nini? Hiyo si dharau hiyo. Jamani, nimekaa hapo hotelini muda mrefu na nampigia huyo baba hata hapokei simu. Sasa sijui uko hospitali ndo nini kimetokea? Si ndo haji kabisa. Na sasa hizi muda unazidi kwenda, mchana huu unazidi kusogea, jioni itaingia hapa. Jamani, sasa mimi sijui nitafanyaje. Yaani hapa tisa sielewi. Namba ya simu ya mama sijeshika kichwani, nimeshapoteza. Yaani nimechanganyikiwa hapa. Afu nakumbuka na masharti mama alionipa, nisikutane na mwanaume kabisa kimwili. Na huyo baba huyo sijui mimi jamani, nikienda kwake sijui ameoa kweli au anadanganya. Maana anavyoniambia hajaoa. Sijui kaninganiza au kanibaka. Maana mimi masharti yani niliopewa na mama nisije kukutana kimwili kabisa. Na nikutana kimwili, anasema kuna matatizo yatatokea. Sasa sijui hata ni nini matatizo gani, yani mama mimi naye ananichanganya. Yani mimi hata sielewi hata nitafanyaje. Mama, nadhani ni muda wangu sawa kuwaacha mimi niende nikaendelee na majukumu mengine, maana nina mambo mengine tena kuendelea kufuatilia. Sasa
ninaamini Kimaro tayari atakuwa ameshaendelea kufanya malipo ya huduma ya watoto wako, na kwa sababu pia wewe utakuwa unakuja nani polisi pale kuripoti na kufunga faili, mimi naomba tu uje polisi na utoe tu maelekezo pale, maelezo ili tufunge faili na uje na receipt za hapa hospitali kwamba tayari Kimaro kashalipia, na mambo mengine nadhani yataenda sawa tu. Sawa mama. Ila mimi afande bwana, mimi sijarizika bwana. Kwani mnaliacha ile duka linabaki wazi? Eh? Kwani msimfungie duka bwana yule? Msifanye mtu amenifanyia hivyo kwa watoto wangu. Na je, wasipotibika bado? Yaani hivi kalipia sawa, wakihudumia wasipotibika bado. Sasa tukio endelee au inakuwaje afande? Mama kuwa na amani, kama hawatatibika tutaendelea kufuatilia. Yaani wewe usiwe na pressure. Wewe tuliza pressure na nini, wewe subiria. Yaani hapa sasa hivi wanaanza kwanza, ndio wanaanza kuwashughulikia kwenye hii huduma ya kwanza. Wewe watoto wako wameshapokelewa hospitali wanahudumiwa. Wewe usijali. Kwanza mtoto wako mmoja nimenasikia ameshaanza kupata nafuu. Huyo mwingine watu wote watapata huduma vizuri na mambo yote yataisha tu mama. Yaani usiwe na wasiwasi. Na duka kufunga sasa tuweze kulifunga kwa sababu yule anafanya kazi na ana leseni ya TRA na analipa kodi. Sasa kwa nini tumfungie? Hatuwezi kumfungia yeye, kama analipa kodi na ana leseni na ana mambo mengine yote anaoendelea nayo. Hatuwezi kumfungia, sisi hatuna jukumu la kumfungia mtu biashara tu. Hapana. Wewe yeye ataendelea kama kawaida. Cha zaidi tu ni kumuelekeza kwamba awe makini tu kwenye kazi yake na afanye kazi kwa weledi na afanye kazi kwa kama inavyohitajika. Na awe makini katika kuuza vitu na kusikiliza watoto wanavyokuwa kitumwa na kuhudumia kama inavyotakiwa basi. Sasa mzee Komba, kabla ya kuendelea kuzungumza na mke wako kwanza, nilikuwa naomba lale hapo kitandani kwanza, nimchukue vipimo kidogo kama daktari kabla ya kwenda huko kuchukua vipimo vingine. Nina kipimia amini cha kuangalia mapigo yake ya moyo hapa, nimekivaa shingoni, lakini pia nitamwangalia na vipimo vyangu tu vingine baadhi hapo. Kwa hiyo ninamuomba tu ahamie upande huu wa kitanda hapo alale ili nichukue vipimo vyake. Sawa tu daktari, wewe endelea. Sasa dada, ninakuomba uje uhamie kwenye kitanda, ulale hapo kwenye kitanda ili nianze kuchukua vipimo, sawa? Sawa daktari, haina shida. Namaanisha ulale kwenye kitanda dada, sio ukae, ulale kwenye kitanda na utoe nguo. Sijakuelewa vizuri daktari, nitoe nguo ipi? Nitoe hii ya juu au nitoe zote? Mbona kuna kutoa nguo tena daktari? Vipi hapo? Mbona sielewi? Anatakiwa avue nguo? Alafu nilikuwa nimejisahau kidogo. Mzee Komba, naomba ukae pale reception au nisubiri nikimaliza vipimo na mke wako, nitakuita uje. Nitakuita uje ili ujue nini ambacho kinamsumbua mke wako, sawa? Wewe daktari, nadhani unijui vizuri mimi wewe. Mimi ndo mnyangindo sasa original. Sawa? Yaani usinichezee kabisa, nitakuvuruga umdani sasa hivi. Unaniambia mke wangu avue nguo eti hapa? Alali kwenye kitanda, sio mfanye vipimo. Kwanza amekuuliza avue nguo zote au avue ya juu tu. Hujajibu hilo. Alafu sasa hivi tu unaniambia eti nitoke nje. Nikitoka nje hapa daktari, niite mbwa. Niite mbwa tena mbwa koko. Mbwa mwitu ama mbwa koko, chochote utakachotamani wewe. Sitoki. Kwanza toka umuodini, nitapiga kelele sasa hivi niwaite manesi, ukoje wakukute umdani unanifanyia mambo ya mabaya. Naambia unanifanyia mambo mabaya sasa hivi. Toka umuodini bwana. Sitaki kuona tena sura yako hiyo. Ushanitesa vya kutosha mimi na mdogo wangu. Ah, toka. Yaani wewe mtoto, kwa hiyo jeuri yako ulionayo, nakwambia kuna siku taarisha mpaka moyo. Wewe endelea tu kwa jeuri hivyo hivyo. Maana wewe mtoto hujafundwa kwenu wewe, kuheshimu watu wazima. Yaani mtu mzima naongea na wewe mundani, na nimekuja kukuona unaumwa. Nimekuja kuwahudumia hapa, mfanyiwe matibabu ili mrudi kwenye afya zenu vizuri, lakini bado unajibu jeuri na kunitishia ujinga ujinga hapa. Aya, piga kelele nisikie. Mama, mama, ananiua. Mama, mama. Mama ananiua. Ananiua mimi. Wewe baba, kuna nini tena umtani? Mbona mtoto anapiga kelele hivyo? Mbona anapiga makelele sana masimu, unaniua nini? Unataka kufanya nini mtoto wewe? Maana nimesikia kelele mbaya hizo. Kuna shida gani humo? Mambo. Walai huyu mtoto jamani atakuwa tu sio kwamba anaumwa kuharisha. Naombeni muchukue pia na vipimo vya ukichaa. Yaani inawezekana pia na ukichaa na uchizi kwenye akili yake. Yaani haiwezekani tu mimi nimesimama hapa na hata sijamgusa wala hata sijafanya chochote. Tunaongea tu, tunaongeleshana na nimeongelesha tu maneno mazuri ya kumjulia hali na afya yake, lakini nashangaa ghafla tu anaanza kunipigia makelele eti namuua. Namuulia nini? Hebu niangalie mkononi mwangu nimeshika chochote ni ambacho nataka kumuua. Huyu mtoto unajua inawezekana pia na uchizi. Mchukue na vipimo vya ukichaa watoto wao, sio tu sio hivi hivi. Ndio maana walipokuja dukani kwangu waliomba niwape unga wa sabuni, lakini hawakusema unga wa ugali. Na nikawapa unga wa sabuni kweli, na wameenda wamechemsha unga wa sabuni wamekunywa. Hebu jifikirie na wewe daktari, si watakuwa wanauma uchizi hawa watoto? Sio tu kwamba wanauma kuharisha. Hawa mwapeleke na milembe huko, sikini ni milembe au mna wodi ya vichaa humu kwenye hospitali yenu? Ah, niambie wewe muuza duka, ushamaliza kuchukua nani vipimo huko vya watoto wangu na kuvilipia? Maana nimekaa hapa nimeongea na polisi, sasa hivi kaondoka akasema nenda ofisini kwake. Na malipo yote atakayofanyika hapa niende na receipt ofisini kule ili nikafunge faili na kesi yako.
Na una bahati wewe, nilikuwa nataka nikufungishe mpaka na ile duka lako usiendelee na biashara. Mshenzi mmoja wewe, umeniumiza sana akili yangu wewe. Yaani nimeshinda hospitali siku zima hata shughuli zangu sijafanya. Kwanza nitaenda kukupigia mahesabu na shughuli zangu kwanza unilipe. Maana umenitia hasara unajua wewe. Kabla hata kuongelea kuhusu vipimo na mambo mengine yote, siju kulipia siju nini. Nishakwambia vyote hivyo nitalipa. Wala hata sina shida ya kusema kwamba sitalipa. Hivi hao watoto wako wana ukichaa pia? Maana sio tu kwamba wanaharisha. Maana mbona mtoto wako ananipiga kelele kutaka kumuua mpaka nesa amenifuata huko odini anaogopa anaogopa kwamba mimi nataka kuua watoto wako. Hivyo watoto wako pia hawaumi kukichaa kweli? Huko kuna ukoo wenu hamna ukichaa kweli? Yaani ninahisi kwamba kuna ukoo wenu kuwezekana kuna uchizi unaendelea. Hebu fanya uchunguzi vizuri. Yeah, by the way, okay fine. Mimi nimeshafanya malipo malipo kila kitu. Weka fuatilia receipt huko. Kwanza hizi naondoka zangu naenda kufungua duka. Mmeshanitia hasara hata nyinyi pia. Na hayo mambo yako kusema tu nimekutia hasara sio vitu vingine. Hivyo usiniongeleshe kabisa. Nitakujibu vibaya wewe mama mbwinyo. Muangalie kule na sura yake kipwidu wewe. Yaani ukimara huyu ananichezea akili yangu kwa kweli. Hii ni siku ya tatu hata matumizi hajaniletea kwa ajili ya mtoto wake. Amenitia mimba. Amtelekeza mtoto wake. Eti siku tatu analetea matumizi. Sasa leo subiri ni msubiri hapa hapa. Na amefunga duka kuanzia sijui mida ya saa 4 nimeambiwa mpaka saa hizi inaelekea mchana huko kuelekea jioni. Bado hajarudi hapa kufungua. Sijui hata ameenda wapi. Nampigia simu, hapokei. Sasa subiri. Na msubiri hapa hapa dukani nakwambia mpaka usiku wa manane sitoki hapa. Na akiniletea utani namletea ungedere wake amlee mwenyewe nyumbani kwake. Aisa kaniletea akanitia mimba mimi. Alafu akaniletea ujinga ujinga wake na ujeuri. Yaani mimi ndo atajua mimi mtoto wa kizaramo. Yeye si mchaga, atajua mimi ndo mtoto wa kizaramo sasa. Na safari hii nasema hivi, nikijua kunyumbani kwake ni wapi, naenda nakaa hapo hapo. Sitoki. Na hata kama yuko na mwanamke mwingine tutakaa wote hapo hapo na mwanamke mwingine. Asiletee upumbavu mimi. Mimi ndo mtoto wa kizaramo eti. Usipe mimba afu nikatelekezwa. Atajua vizuri sasa, ngoja aje.